ni CRDB Taifa Cup mwaka 2021 na leo balaa jingine limeshuka. Timu ya Pwani imeweza kuonyesha uwezo wa hali ya juu sana. Imemaliza kota ya kwanza 30-5. Just imagine. Dominance ya hali ya juu. Lakini yote haya ni timu nzima, lakini bwana wetu hapa reigning MVP wa ligi ya Dar es Salaam Godfrey SWAI ameweza kujaza stat sheet pale. Amemaliza game akiwa na pointi 20, rebounds 12, assist 3, one steal na blocks 3. Godfrey SWAI, approach yako kwenye game kama hizi huaga inakuwaje kichwani mwako? Yaani ni nini hasa ambacho unakuwa unakifikiria ukiwa unaenda ku approach game kama hizi? Mimi kitu kikubwa ambacho nakuwa nafikiria cha kwanza ni ushindi. Cha kwanza huwa ni ushindi ili tuweze kufika pale ambapo sisi tunahitaji. Kwa hiyo ndo maana naamuaga kujituma sana, kufanya karibu kila kitu ndani ya uwanja ili mradi tu niweze kusaidia timu yangu kupata ushindi. Timu ya Pwani inacheza na wachezaji 9. Ndio. Lakini nguvu ambayo mpinzani anaipata ni kama anacheza na wachezaji 18. Nini siri ya mafanikio? Ni kila mtu tu kujua majukumu yake ndani ya uwanja. Kwa sababu kuwa na wachezaji 9 haimaanishi kwamba sisi tunacheza 9 against 12. Sawa, kwamba tunaingia 5 ndani na wao wanaingia 5 ndani. Kwa hivyo ndio tunavyoenda. Mtu akichoka atapumzika mmoja hivyo yani. Kwa kama tunacheza 5 kwa 5 mimi na imani tunaweza zaidi. Kwa sababu hata kama tuko 9 wao hawezi kuingia 12 wote uwanjani na sisi hatuwezi kuingia 9 wote. Hiyo ndo naona ndo sababu kubwa, kwa sababu tunaamini kwamba 5 kwa 5 wao wanaume na sisi wanaume. Na ndo hivyo hivyo hata ilivyokuwa game ya kwanza na Dar. Tumesema wao wanaume na sisi wanaume wanaingia 5. Na sisi tunaingia 5 tucheze. Kwa hiyo ndo ambayo inatufanya tunaweza kufika mbali zaidi. Kwa jinsi Unguja ambavyo ilivyo, ni nini ambacho mliweza kukifanya? Kwa sababu offense yao ni nzuri sana, ina point guard, wana skills, big man wenye experience ya kutosha. Ni nini ambacho mliweza kukifanya mpaka kuwazuia wasifunge namna ile? Kitu kikubwa sisi tuko tunacheza defense hasa kwa wale key players wao. Tulisema tu kwanza wasijaribu kuingia ndani hasa wale big man wao, maana ndio huwa threat muda wote. Kwa tujaribu kuwazuia wao, tujaribu pia kumzuia point guard wao namba moja yule. Imradi ndio ili asiweze kufunga. Nafikiri hiyo ndio iliweza kusaidia. Tulielewana zaidi kwenye defense kwamba tufanye hivi ili wasiweze kuingia. Na ndio maana unaona hata kota ya kwanza ilivyoisha, iliisha kwa score hizo ambazo umeweza kutaja 30-5. Hiyo ndio naona kitu ambacho kimetusaidia. 500 ishaingia kibindoni. Unadhani kwamba mnaweza mkashinda kila kitu kwenye mashindano haya? Kila kitu kinawezekana. Na sisi pia tumejipanga. Kama mwaka jana timu ya Pwani iliweza kufika robo, lakini mwaka huu tumeweza qualify kwenda nusu finali. Nafikiri pia mwaka huu tuna uwezo wa qualify kwenda final. Na final pia tuna uwezo wa kushinda. Ni hivyo, tena tuna uwezo, naamini hicho. Tunaweza kushinda kwa sababu wote ni wanaume tunaocheza hapa. Shukrani sana wala Godfrey SWAI. Tukua ndaka tufahamu kitu kimoja. Jinsi ambavyo Omari Sadiki anacheza ni kwamba anadominate sana mpira. Anakupa nafasi gani wewe kama small forward au shooting guard katika timu, hasa hasa small forward, kucheza game yako ambavyo inapaswa na ukawa comfortable kudeliver na kuleta matokeo mazuri? Hiyo mimi naona ni kukubaliana naye tu, kwa sababu pia Omari nishamuona jinsi anavyocheza kwenye ligi na yeye kashaniona mimi jinsi ninavyocheza. Kwa hiyo kuna vitu fulani mnajaribu mkiwa uwanjani, mjaribu kuconnect ili flow iwe ni moja. Na kwa hiyo pia tulikuwa tunazungumza, bwana labda nimetangulia, lete mpira au hivi, lete mpira hapa, kwa sababu mnajua mimi nikikamata mpira lazima ni penetrate ndani. Na ndio hizo shughuli zangu ambazo naweza kufanya zaidi. Kwa hiyo na yeye tunasikilizana actually. Kwa hiyo nafikiri hiyo ndio imesaidia mpaka mimi kupata hizo pointi katika kila game nadhani. Ndio hivyo. Mwaka jana nakumbuka ulichezea timu ya Tabora na performance ilikuwa katika kiwango cha juu sana. Lakini mwaka huu imekuwa zaidi.
ni experience gani ambayo unaipata kwenye haya mashindano ya Taifa Cup? Tuseme vibe la mwaka jana na vibe la mwaka huu. Ni nini ambacho wewe unakipata kwenye haya mashindano? Ah, mimi sina sijui nisemeje yani. Nashindwa nashindwa kujibu hilo swali kwa sababu naona mimi niko vile vile tu. Wa mwaka jana Taifa Cup na mwaka huu niko vile vile, ingawa watu wa nje ndo wanaona kidogo nimeimprove kwenye sehemu fulani fulani uwanjani. Lakini mimi naona niko vile vile na nacheza vile ambavyo huwa nacheza kila siku. Ndio hivyo. Kuna kila uwezekano wa Arusha kupita dhidi ya Tanga. Na kesho mkacheza dhidi ya Arusha. Arusha imemuongeza big man mmoja matata pro player ndani ya Tanzania anaitwa Haji Mbegu. Mnahisi mnaweza mkawa mna mentality gani kuiface hiyo mechi dhidi ya Arusha, timu ambayo ina talents nyingi ambazo wamecheza kwa pamoja muda mrefu? Si kikubwa, tunaenda na mentality yetu moja tu ya kushinda. Sio kama tuna undermine wale opponent wetu, hapana. Lakini ni wachezaji wazuri, Haji Mbegu ni mchezaji mzuri na ukizingatia alivyokuwa mkubwa. Kwa hiyo kidogo kesho game itakuwa ngumu, lakini kwa matumaini yangu mimi na timu yangu na imani tunaweza qualify kwenda finali. Swai, umeweza kuonyesha uwezo mkubwa sana kwenye game ya juzi, kwenye game ya leo na game ya juzi pia. Game ya jana kaonyesha uwezo wa juu sana Omari. Lakini leo mmescore sawa na Klaus. Wote mmetoka na pointi 20. Kwa wewe impact au Klaus akiwa na score kama vile inawarahisishia ushindi kiasi gani timu ya Pwani? Akishinda hizo, akipata hizo basket ambazo anaweza kufunga. Mimi kwangu mimi nashukuru kwa sababu mimi hata nisipofunga nikawa nacheza defense kama game tuliocheza jana na Mwanza. Actually sijafunga pointi nyingi, lakini nilikuwa nacheza zaidi defense kwa sababu ukizingatia wale walikuwa ni warefu kuliko sisi, ili tuweze kushinda ile kwa sababu tushaona Mali tayari yuko na hiyo touch. Tunampelekea mipira Mali afunge, sisi wengine tutadominate kwenye defense hivyo tu. Leo naona mmetembelewa na mheshimiwa, ndio alikuwa mgeni rasmi. Kuna uwezekano hizi cheche ambazo mmezifanya zilikuwa ni kwa sababu yake kama zawadi au ni moto tu upo Pwani muda wote? Nafikiri kama hili jambo haijulikani, Pwani kama ipo tu haijulikani. Watu wengi wanaidharau, lakini kiukweli sisi tumekuja kwa kazi moja tu ya kushinda. Sio kwa sababu labda mheshimiwa alikuwepo au vipi, lakini tulitaka tushinde na tunahitaji kushinda na kufika finali kwa sababu tunajua tunaweza. Na mnajisikiaje nyewe kama timu mnapokuja kutembelewa na mheshimiwa Rizwani, kuja kuangalia katika game zenu, kuwa support na mleo kwa karibu, kupiga story na nyinyi, kuwapa mawaidha hapa na pale, kama timu na wewe kama mchezaji moja kati ya viongozi katika timu ya Pwani, mnajisikiaje? Inakuwa inaleta faraja kiasi gani kwenu nyinyi? Faraja inakuwa ni kubwa kwa sababu unaona kwamba kweli kuna watu wanatusupport kuliko kuja tu hakuna support yoyote hapa na pale. Lakini tunaona mheshimiwa anakuja anatusupport, bwana chezeni, bwana kuna hiki na hiki. Kwa hiyo kuna mipango tu mingi hapa, ndio hicho ambacho tunashukuru. Na sisi ili kumfresh yeye ndio maana tunaweza kucheza pia kushinda kama hivyo. Umeona kulitangaza zaidi jina la Pwani. Shukrani sana. Leo tulikuwa tupo na Godfrey Swai, ameweza kuonyesha uwezo mkubwa na kuisaidia Pwani kuweza kushinda bila kipingamizi. Wameweza kuonyesha performance kubwa na range ilikuwa ni kubwa, tunasema ni blowout lead. Na kesho tusubirie sasa Pwani wako wameenda kukutana na Arusha. Balaa litakuwaje? Ulikuwa nami Eli wa Basketball 255, tutaonana na